Jambo ndugu mtazamaji wa Tiju Sayansi, karibu tena katika mwendelezo wa maswali yetu na majibu, na hii ni classification kidato cha pili. Swali la saba hili linauliza kwamba briefly outline the phyla found in kingdom fungi, kwamba utaje phyla ambazo zipo kwenye kingdom fungi. Majibu yake ni kama yafuatayo. Phyla ya kwanza ambayo ipo kwenye kingdom fungi ni phyla inayoitwa Ascomycota. Ascomycota. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, phyla ya kwanza iliyopo kwenye kingdom fungi inaitwa Ascomycota. Mfano wa members ambao wapo kwenye phyla Ascomycota ni kuna yeast, kuna cap fungi, kuna powdery mildews na kuna penicillium. Kwa unapoulizwa what are the members au members wa phyla Ascomycota ni yeast, cap fungi, powdery mildews na penicillium. Phyla nyingine katika kingdom fungi ni phylum Basidiomycota. Ni phylum Basidiomycota. Mfano wa viumbe au members wa phyla Basidiomycota ni toadstools, puffballs and the mushroom. Kwa hiyo unapoulizwa kwamba members wa phyla Basidiomycota ni hawa hapa, ni toadstools, puffballs na mushroom. Hiyo ni phyla nyingine katika kingdom fungi. Phyla ya mwisho iliyopo katika kingdom fungi ni phyla inayoitwa Zygomycota. Zygomycota. Kwa hiyo Zygomycota ni phyla ya tatu ambayo ipo kwenye kingdom fungi, na members au examples wa members waliopo kwenye phyla Zygomycota ni mucor, au kwa jina lingine ni bread mold, yule ukungu unaokuwa kwenye mikate au unaotokea kwenye mkate au mkate uliovunda, ule ukungu ukungu ndio tunaita bread mold au mucor kwa jina lingine. Na member mwingine wa phyla Zygomycota ni rhizoid. Kwa kifupi, hizo ndizo phyla tatu ambazo ziko kwenye kingdom fungi na mifano yake. Kwa kama mwanafunzi, tambua hayo. Asante ndugu mtazamaji wa Tiju Sayansi, karibu tena katika swali linalofuata na nikutakie wakati mwema.